tumbali, na waza kwetu mbali. Kwetu mbali, na waza kwetu mbali. Kwetu, na waza baba na mama. Kwetu, wandugu marafiki. Kwetu, na waza baba na mama. Kwetu, wandugu marafiki. Kwetu, mipaka kwetu. Babu. Nani, mifta kumyoneshe. Sana mpende kula chakula ile bibi yangu unapika. Sinaona pale restaurant tuliendaka na moyi. Franga yoi. Utaenda kwenda kuza chakula, huku na kuli. Kumsa ushikufe na njaa. Urukua kumukini na sante mzuri, ifo urudia na sante mzuri. Franga hii taenda kusaidia, wende wanje kula ima shikui. Kishe tena mita kupatia. Unaniuliza kiasi sio moyo nguvu sana. Wewe usipangalia. Kesho usubuhi. Kuna toka. Unaweza kwako. Unaweza. Ha? Unaweza yako. Papa, kama mimi nakuwa huko ni kukaa mimi nakuwa kutumika mimi lakini niko na bazazi. Eh? Kukaa huko kwa kesho. Niaje tupaka nyumba nzurumuze paka nyumba. Sipende. Non, le bateau n'a rien à y aller. Fou! Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Parce que je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un apa muna ku apa muko na kwenda ale accent msiguru isikuwa accent ya moko bakio accent ni kutoka accent eh ya kutoka bina pita tu yake bina pita sana apa mimi namtumia message na mshoto sana mimi na jima tu ni mero yako mimi na tusa yeye na mtu mbele bikachike tu hapa bishe tu oh mimi nitakuita dans 5 minutes utamtumia ni message chikaji bina pita byake bina pita. Utamwita hata ku telefone ya ranza kuichika shichike tena. Unamtumia message ya shijibu. Nwa tu mshela ya nichokesha. Kwa msa tu afetu mbele maisha yake. Mi unamune mashukua nchunulukia mkampizi sana. Afetu mbele maisha yake na ule fi. Na mkumwita shitanza hata kumwita. Kuita kwa mtu shikuwa na nimero. Juka minajima nimero yake. Eh, tutanza kuitana. Jina tamusabu na kumusabu mwakiri yangu. Antuka mina choka mambo yake. Urifia nini mashaya? Una mimi nakwambia kwamba wana waanze kurishusha hako. Masomo yoyo unaisha. Bukweli haupende, bwana wote unakosana nabo. U mwenye alizalisha hapa. Sasa acha kwa mtoto pia kumtoto kunai. Huyo alizalisha hapa. Yeye unanyambia kwa nini? Oh, mimi kubezwe mie njo na mtoto shina bezwe na wewe. Ushakuona aka unupende nkukuchukia mayai. Mie pa mtoto yangu mie merveille. Takufa naye. Pale watenda na mtoto wangu pa pala mie mintalala. Kama talala munjimu na mie munji pa mtoto yangu mie. Ni mpete na kiloni, haa? Masher, unuona sasa kuna kwa kate na mambo mchichwa. Unuona hapa, ni kuna mambo, masher, shaku nipitia pole nyo. Naona tapo kuna nikamasisa, msa akire haina hapa. Upa pole ona uwa kukomea ni muko yangu babaki ya nsando. Ni mambo mnyumbo mumi na kuambia, hapa tena mishi na tamu, haa? Eh? Ah, mina shikia saro, mita kuespike tu masher, mea mambo shaku nipitia. Sivu. Mishi na kuka, haa? Eh? Mista kusaidia tu, mita kukonseni, kukonseni biya bongo. Mishi mambo isha kunipita mukichwa una na ide. Hapa mishi wata nifeje. Mishi uwe nifeje. Tanzia wapi kuesplike na pika miteishia wapi miyo yu. Ah, nanda nisaidia mii. Ah, mi nikuwa tu sade pase.
ni wazi merveille ku masomo. Ni wazi baba yake mnyamwangalie hata kumwangalia hata mambo ya masomo. Bio utipaka mie. Au baki mnanzo tembea mabikwembe, mabila tunakuwa tusamurimaji. Tellement dépassé mon tote. Dépassé la nipitia tout ça ne connaissait Aziz. Ou licencié mon gym. Uko na tumika bien, uko na una bamba makuta. Wewe mancho kupaka baba yake mtoto baba yake mtoto. Yeshi njoo baba yake. Njoo baba yake. Juka mimi na deanza kudepanse makuta. Ataanza kutembea na ile honneur hata si mtoto akikomei. Shata beye njoo atakulia mari. Masharshikia naone ndaka kwa pakale kapua kama na mke. Hapa na seti paka bwana. Wewe utashinda kumuripia mtoto masomo. Mtoto mimi naweza kumuripia bukweri. Bukweri unaweza kukuna bioto una mpango una moto kama unapusa kitu kimoya. Unaenda pa mkukonda nini bwana? Asa bwana yako na importance mnyumba sana. Mishi mi huyu ni huyu na bwana shilete mindondo hapa. Hainilete problemi minaza paka kuriaka kila shiku kusamba kila shiku. Shibu kweri huu nilipendaka. Leo tunafikia wapi? Shubu uranza kunyambi. Leo miku wapi? Ujo unase bukweri. Leo anawesi mbeba yako mitabambika. Hapo sasa mimi naoza tu saa hivi. Ile mafera yangu mimi kunoa makasalere kale kaloko bataniripa. Nichunge tu mtamu wa makuta mwa hivi. Kufashi mwa unosa basa ba bwana beshanzo bashanzo shaba bwana. Mimi nitauza ta bwana. Mimi nsekala naye munywe. Mimi namfanshia kyote. Kwa msole mimi bakia mwa suivre paka vile. Pala tashika sasa nisha kuwa na bwana kwa mlango. Jo atayua sasa na mimi kumwanamke mimi najishikiaka. Tauza. Kichwa kikune nyuma shishika ta ya kusamba ndugu wangu. Hakunikutelishuru nitasholala. Shipende tu mambo lwangu. Nashikia sa vertige. Upige kwa tapa ndugu wangu. Mama, abe, tamaza kushiba ibukari. Bukari. Sadepa yako wewe moyo. Mama huyu yini kule? Leta saba. Saba. Munipatie nani ya kubeba na ibukari? Je suis un peu plus de temps. Dico tu as bien. Bon, tu as taillé les nœuds. Caribou, papa. On n'est pas tiré avec lui. Caribou, papa. Quoi, moi? Quoi, moi?
Légumes mais quoi tu binaya la foule n'est rien à mon nom mais la toque au kim j'ai pour les guimes maman ya ouya mal et guim la ton canon n'a pas mal et guim toi chérie oui va va ça va mal et guim et qu'on fout la moulin à couler avec les guim. Je suis un peu plus de temps. Maman. Abe. Oui. Yo, papa. Je vais vous montrer comment vous avez fait. Il est un homme qui est là. Uyo. Namuleta kwa Sando. Sasa nilisikia sema mnamderute Sando kushipa kufuata mambo ya kwangu kunyumba yangu ya mimi mzazi wake. Mama mnamderute. Qu'est-ce que c'est ça? Mama mnapita mimi. Ube Sando anapita mimi. Ya kwanza kuchika tu mambo ya ovyo ovyo. Kule kwa Sando kule
kama nakutana kwa mtoto mwanamke njoo na sema njoo bibi yake mimi hapana c'est zero atatoka kwa kibiyo mubichi wakia kwetu mtoto wa kumkini yana yua namna yote heshima na kupika vyakula vya kuivya vya shebari tunakulia kama familia yetu kumkini kwetu unajua kwa weko naye asema Nisi pende sando ule mwanamke kukule. Tangu nifika shia kula chakula yake hapana. Iko napika bibichi. Mi kama mina kula chakula ya sando kule ya ule bibi yake ule. Iko sawa mina kudia vya kudia bibichi. Ita nikala mukilali. Chakula yake hapa. John tante kulia kama mina fika. Bila vya kula ya kule. Ule siwe kwa sana. Mwanamke wa wapi. Tangu nifika niko napika kwa hotela. Nous voulons la côte. Mangali, nous voulons Mangali. Nous voulons la côte. Connais, tu as une fille. Nous voulons la côte. Pas de moto, pas de moto. Nous voulons la côte. Si tu as une fille, tu as une fille. Nous voulons la côte. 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 Nous voulons la Sema, na ule mtoto wa mashikini, eko natoka kesho. Mbibu wa sande mbibu. Mashikini, sando hawe mashikini. Sando napasha kuowa kwa ule bibi mie, nina mpatia bibu wa kuivya. Bibu wa ishima, bibu wa tene mnungi wa kewetu. Mwanamke wa kwe. Ana mwenye ya sandi. Ah, mtoto anaenda kujama pale mnaenda mtoto anaenda kujama. Kumujamia sandi. Anaenda sandi ule alimzali. Mtoto wa masikini. Sandi, mtoto yangu. Eko na biko pompa ya mafuta ya mfrani. Wewe tibela na wewe. Mimi nakwambia ni kweli. Atende kumpatia paka. Nikupatie vile nyona wa kuriaga masusi. Tu pas ravi de mon chauffique. Maman, quand tu vas me chercher, Nyumba Buyaki, Marie Buyaki, mais qu'on a moi, tu vas me chercher. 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 Tu vas Kama ni mipa plasi yangu mi. Kama misha kumufukusha ni le même jour. Shuwezi nyumba bu yangu. Akwanza unicheze. Hapa mbele nuku naenda na kumonesha na mama yako. Kusho nda tu kumonesha mama. Tenda kumonesha mama yako. Hapa nuku naenda. Nuku naenda kumonesha. Shumonesha yako tu pardon. Mi. Una kama namonesha. Hamezi kwa kumufukusha wanangu. Mi mbakite na hivi. Nuku naenda kumonesha. Njumbele mlangu ni masene ni mafaya hivi. Mia ni furahishi. Hapana mniumie kwa mshende kumuonesha. Mimi na nani mwenye vile mtamwambia. Niko naenda kumuonesha paka mimi hapa ninatoka hapa. Ninaenda kumuonesha. Sasa mwende bien. Pardon sana mniumie. Eh mama unanishikia vile mimi nakwambia. Ndio. Unishikia kwa vile mimi nimeambia. Unishikie kwa pardon. Mimi niko naenda kumuonesha mama yako. Paka pa sasa nikuenda nifike kwa nyumba vani fike kwangu nienda mbele ufika kwa kinde kamaoneshe mamako hey makopi hey bonsoir bonsoir ça va ça va bien oni rafiki ya mama shuru mona kashiku ya fete bonjour bonjour mama mimi sita misindikiza mimi narudia na mgeni okay kizuri mshumpaka vile mimi okay mimi kizuri nenda kufika kwenu ah karibu mama she Eh, ma copine. Nije. Bien. Bashiku. Bashiku mimi. Niko hapo. Niko hapo. Nataka kukupa tile dossier kuna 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 mkosala kwa mzako. Mimi sasa pengine nani mko yako yaenda. Unaacha tunaongo paka mtu kutoka kwa mamikini. Unaona tunaongo paka sana leo yetu. Hata karibu sana. Tunaongo paka kwa mamikini hapo. Karibu. Karibu. Tunaona msumari mambo ile anafanya. Bali
Chile sasa tuko yarko yuko nafunda. Alikuwa ananifuata sana, alikuwa shakunipenda sana, tuma message ni yarko shunipenda. Sasa mimi hapa, mimi kuna mchunga anaisha masomo akuya nyowe. Sasa yeye anaenda kwa wako fimu. Shona tukia kupiga ule fini kuonesha. Aye. Shimuna mambo ile msumara anafanya. Na tokia kupika ka bibi yake shimineka pika ne karisha na bulongo nikoneshe mi shikale muneken mi enju ya bwana mio ni bebe bwana kote tunatoka na enjo neka pika mama yake kona toka je na moto kama napanda mi nenda shina muneken shina wakashinshi nikoneshe mi safi na we shicheje shaki enju ya bwana shipatake zero kwangu zero existake. Ah, il faut 10 sur 10. Tu as bon. On a on appelle ça pour 10 sur 10. On a wena kwambia kwa na simanze kurishusha ako. On a galaka mwa shopenda mtu, mwa kuna fatu masambla mo heavy. Sa umupendi. Hapa msumara na kwa leo na makuta na kwa mtu. Leo jona ndo sasa wao msumara, msumara ndo mfanisha kibengo. Leo jona mupendi. Unaona mwanamke? Aipashake bwana na kufuata paka play na ona jilese faire. Ifuna fambele ka assemble usho mupenda, muna faka assemble sa mupenda. Mimi msumani kwani sho mupenda sana kwani muroya yangu nikoneshe. Mimi